Mheshimiwa Mstahiki Meya, shukurani na pongezi za kipekee ziende kwa kipenzi chetu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kwake kwa kura nyingi za kishindo na wananchi wa Tanzania kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye pamoja na makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Nchimbi na viongozi wengine wote ambao wamechaguliwa. Tunaendelea kumwombea rais wetu na ni imani sala na dua hizi za Wanampanda zitamfanya Mheshimiwa Rais aweze kupata amani ya moyo ili aweze kututumikia sisi Wanampanda kwa kutuletea fedha nyingi za miradi ya maendeleo kama ambavyo tumepokea fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo katika kipindi kifupi cha miaka yake minne. Uchaguzi umeisha, faraja yetu ni kuona waheshimiwa madiwani mkiongozwa na Mstahiki Meya kwa kushirikiana pia na timu ya wataalamu inayoongozwa na mkurugenzi mtendaji, mnafanya kazi kwa bidii, weledi, maarifa na nguvu zenu zote. Na nikiwatazama hapa naona mko asilimia kubwa kwa vijana. Kwa hiyo manispaa hii tunatarajia itakimbia mchaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa kuwa sasa uchaguzi umekwisha, naomba nitoe rai chache kwa waheshimiwa madiwani. La kwanza, Mheshimiwa Mstahiki Meya na waheshimiwa madiwani, tunatarajia kuanzia sasa mwanze mchaka. Kwanza kwa kukutana na makundi mbalimbali kwenye kata zenu. Tunayo makundi mbalimbali, tunayo makundi ya vijana, tunayo vijiwe ambavyo vipo kwenye kata zenu na haswa hapa mjini. Tunayo masoko, tunao viongozi wa dini, tunao wazee, tunao machifu, tunao viongozi wa kimila, tunao pia wanawake na wanaume ambao wapo kwenye kata zenu. Ni wajibu wenu kukutana nao, kusikiliza kero zao na kuzipatia ufumbuzi. Pamoja na hizo, zipo kero ambazo zinafahamika kwa hapa manispaa. Lakini kero kubwa ambayo hii tutaanza nayo Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na mengine, lakini msiliache, ni swala la usafi. Mji wetu wa manispaa unapaswa kuwa msafi, ufanane na nyie wenyewe waheshimiwa madiwani pamoja na mkurugenzi na timu yako, lakini ufanane pia na mimi nafikiri huu mji wa manispaa. Sasa wa kutusaidia uweze kufanana hivyo wenyewe, kwa sababu watenda kazi nao. Na hili swala la usafi, Mheshimiwa Mstahiki Meya, tunatamani kuona linaanzia kwenye kata ambapo mpo na wenyeviti wa mitaa na watendaji na kamati mbalimbali ziko kwenye mitaa yenu. Faraja yetu ni kuona Mheshimiwa Mstahiki Meya mitaa yetu inakuwa misafi. Tusisubiri wakuu wa idara au sisi tuje kufanya ule usafi wa kila Jumamosi, kila Alhamisi. Hapana, nalo jukumu la kusimamia usafi kwenye mitaa yenu, kwenye kata zenu. Mheshimiwa Mstahiki Meya, Mheshimiwa Rais ameleta miradi mbalimbali katika manispaa ya Mpanda. Miradi ya elimu, miradi ya afya, ya maji, barabara, kilimo pamoja na uwezeshaji pia kwa wananchi. Sasa kwenye miradi hii pia ziko changamoto na kero ambazo zinapaswa kushughulikiwa na nyie wenyewe waheshimiwa madiwani mkiwa huko. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais ametuletea vyumba vingi vya madarasa na shule mpya zimejengwa, vituo vya afya, zahanati zimejengwa katika manispaa hii ya Mpanda. Lakini kupitia hii miradi ambayo iko kwenye maeneo yetu, zipo kero ndogo ambazo nyingine zinasababishwa na watumishi ambao pengine wanajisahau katika kutimiza majukumu yao vizuri. Sasa Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni jukumu lenu pia kujua hizi changamoto kwenye hizi huduma ambazo miradi tayari tunazo, lakini bado wananchi wanalalamikia. Na kwa kuzifahamu pia, msizifahamu tu, ziko nyingine mtazifahamu na mtazipatia majawabu kwenye kata zenu, lakini nyingine zitahitaji nguvu
halmashauri. Kwa mfano, Mheshimiwa Mstahiki Meya, katika manispaa yetu ya Mpanda hapa ninatambua watoto ni wengi sana. Zaidi ya 50% kwa mujibu wa sensa ya wakazi wa manispaa ya Mpanda ni watoto. Kwa hiyo tunavyokadiria kuandikisha watoto, kwa mfano darasa la kwanza, darasa la awali, tunaweza kuwa na makisio ya kuandikisha watoto 200, lakini hiyo shule itaandikisha watoto 600 darasa la kwanza. Na zipo hizi shule. Sasa hii ni changamoto ambayo hata kwa serikali kwanza kufikiria unaweza kufikisha watoto 600 kwa darasa sio rahisi sana. Sasa tunapopata changamoto kama hizi, tuna jukumu pia la kukaa na kuzungumza na jamii zetu. Mtusaidie Mheshimiwa Mstahiki Meya. Tunayo changamoto pia ya watoto wetu kutopata chakula shuleni kwa 100%. Nadhani pia inaweza ikawa inachangiwa na uelewa wa wazazi wanapoambiwa elimu bure, wanajua ni bure mpaka chakula. Hatuwezi kutekeleza miradi hii kama tutakuwa tunakusanya mapato kidogo wakati mahitaji ni mengi. Ni lazima tukakusanye mapato, tukaongeze ukusanyaji wa mapato ili tuweze kutekeleza haya ambayo wananchi tumewaahidi wakati wa kampeni. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi niseme wazi, kwa sababu viongozi mliopita wengi nimesema, mmesisitiza ushirikiano, mmesisitiza mapendano, lakini mimi kwa kuwa nimechaguliwa kwa Mstahiki Meya, na hili nieleze wazi ndugu zangu, nitashirikiana na mtaalamu aliye mwadilifu, nitashirikiana na mtaalamu aliye mzalendo kwa nchi yetu, nitashirikiana na mtaalamu anayethamini maisha ya wananchi, hasa wale wa maisha ya chini. Na hili naomba nieleze wazi kwa sababu mimi mwenyewe natoka katika familia ya kawaida. Kwa hiyo maisha hayo nayafahamu. Sitokuwa na mchezo na hilo, na ninaomba nieleweke hivyo. Tutashirikiana vizuri, lakini na wataalamu wa aina hiyo ambao nimeieleza. Waheshimiwa madiwani tumeahidi, Mheshimiwa mbunge ameahidi, na walikuwa wakisema kwamba tutanunua mitambo kwa ajili ya kufungua barabara ili ziweze kupitika wakati wa masika na kiangazi. Sasa ili tufikie malengo yale, tunarudi kwenye ukusanyaji wa mapato. Na hili naliunga mkono, ili tuweze kufungua barabara zile, ili miundombinu iwe rafiki, ni lazima tuwe na mitambo yetu. Sasa ili tuwe na mitambo yetu, ni lazima tukusanye mapato kwa wingi, lakini matumizi yake yawe ni sahihi, ili tuweze kufanya yale ambayo tunatarajia yafanyike kwa maslahi mapana ya wananchi, kwa maslahi mapana ya manispaa yetu ya Mpanda. Swala la usafi ni jambo ambalo tunalipa kipaumbele Mheshimiwa DC, tumelipokea kwa sababu manispaa yetu ya Mpanda ndio kioo cha mkoa wetu wa Katavi. Tukiwa na manispaa ambayo ni chafu, tafsiri yake wageni wanapokuja wanapeleka sifa mbaya, lakini na kama itoshi, tunaweza kusababisha hata magonjwa ya mlipuko, hasa magonjwa ya kipindupindu, kitu ambacho kitakuwa ni aibu. Na kwa kuwa Mstahiki Meya ni kijana tena msafi, na umenisifia Mheshimiwa DC, katika hili tutakwenda tukafanya vizuri ili mji wetu uwe msafi ndugu zangu.